na wengine ambao waliandaa maandamano hayo. Hii ilikuwa sio maandamano, ilikuwa ni procession. Watu wanakwenda kupresent memorandum kwa county commission kuhusiana na bei za juu za vyakula katika nchi yetu. Polisi wakatumia mamlaka yao vibaya, wakatimua wananchi ambao walikuwa wanafuatana kwa amani kwenda kupeleka memorandum. Katiba inasema kwamba uwajulishe kituo cha karibu cha polisi, lakini polisi wameamua kwamba lazima wao watoe permit. Hakuna mahali sheria inawapa nafasi polisi kutoa permit. Hiyo ilikuwa ni sheria ya kabla mwaka 2010 tulipopata katiba mpya. Hata ile sheria ambayo walikuwa wanaitegemea iliondolewa na IPPG 1997. Kwa hivyo hakuna sheria ambayo inampa nafasi polisi kulicense maandamano yote. Yake ni kutoa usalama kwa wale ambao wataandamana ili wasije wakavurugwa ama wakapigwa wakaibiwa. Kwa hivyo tutamwambia OCS hapo, tutachukua jina lake, tutampeleka kotini, bore tutampeleka kotini aje atibu, aje ajibu ni kwa sababu gani alitumua maandamano ambayo yalikuwa ya amani. Na muhuri tutayarisha hayo makaratasi, mimi Jumatatu nitakwenda mwenyewe kotini kuyapeleka ili tuweze kuhakikisha kwamba jambo kama hili halirudiki na Mombasa. Tumesema kwamba bei za vyakula zimepanda, mafuta yakipanda katika nchi yetu ya Kenya, kila kitu kinapanda, umeme utapanda, gesi utapanda.